Hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Musikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnanisikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi simtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi simtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio. Na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo, tabia kama hii ya kupigiana makalele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Munasema tabia kama hii endelea ama tukomeshe? Mumesema hataki makelele kwa mkutano? Wale wanasema hataki makelele kwa mkutano nione kwa mkono, ndio? We do not want this kind of nonsense. Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, sisi hapana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii iko